Haya, kuna mgeni ambaye ametoka Eldoret, anaitwa Mzee Aligula. Mzee, karibu. Hapo. Gizumutala, habari zenu? Wasima Azimio Aligula, kila kitu. Kwa majina naitwa Mzee Patrice Kwony, ninatoka pande wa hizo mamulima. Andelea. Natoka mulima, natoka bonde la Uba. Asanteni sana wananchi wa Kisumu. Your Excellency, Excellency, ile kitu watoto, mimi ni mtu wa mwaka 80. Munasikia? Mimi na wasi mutumie wakati wenu kwa njia iliyo bora. Baba amepigania dunia hii, baba yake alipigania dunia hii, alisema not yet uhuru. Naona sasa uhuru imeingia Kisumu tala. Hiyo ni nyinyi tu kupiga kura 100%. Wale wangu wanabweka bweka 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 huku, muzipoingia nyumba ya baba na mama, muziingia nyumba ya mama, baba na mama iko usalama kuliko kuingia kwa muuni. Mimi nimekuwa mkulima kwa mwaka 60. Sijaona kitu. Huyo mtu wenu amekula kila kitu. Kijana mwenzenu amefakia. Baka sisi na kuisha. Baba, asante baba. Mungu akubariki. Tarehe 10 wewe ndani. Asante. Haya, nimewaletea salamu ya Joe kwa Mombasa, hajakuja leo. Sasa mespika Marende, dakika moja usalimie. Dakika moja. Jeshi ya baba. Watu wa Kisumu, oda. Oda, watu wa Kisumu. Oimore uru. Yangu ni